How are you, Mr. Principal? Unataka nini hapa? Why are you coming to country? Why are you coming to country? Unataka nini? So kazi yako ni kukula tu. Sio? Kufanya math ni ngumu. Hiyo math kwanza hii kwanza kwa mtu mwenye nimeingia. Yes. Yes, unanisalimia kama nani? But wewe unaweza nisalimia sababu I can see you are a productive student. Yes. And you are going somewhere for months. Unajaribu sana. So, teni kumakia hii mathematics, kwa tumesema ni 5. Wewe kazi yako ni kukula. Hebu lete pesa. Umemaliza kazi yangu yenye nimekupea? Niko na malizia wa maths. Kwanza malizia maths. Nikasema acha nikule kidogo. Okay. Fanya hivi. Utakula kibuyu yako. Simama hapo kando. Acha nimekupea. Acha nimalize kumakia hii kwanza. Okay, ilikuwa ulitumia formula gani? This is the formula. Correct. Very good. Very good. So, enda darasa, wambia wale nyoja nini, wajaleta madaftari yao, walete wapi? Walete kwa ofisi yangu, sisi kile nini. Sawa? Wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Nadhani kukua president. We want to become the president of this country. Yeah, and you unaweza, si ndio? Yes. Your dream is valid, okay? Yes. Ukienda darasa. Lakini usiibe kura. Jana. Wana jua tumekuwa tukisumbana nayo sana. Wao wanakuja kanti kukula wengine wanakuja kuleta vitabu zao makiwe. Kazi yako itakuwa ni gani? Wao wanajua utakuwa watchman ukimaliza shule wewe. Do you know that? So what I do? Hii pesa nimechukua. Kukula nini? Hebu lala hapa chini. Lala chini hapa ama niite kicha na kuja wapike. Lala hapa chini. Lala hapa chini. Yako ni kukula. Mimi si kukula gani? Kazi yako ni kukula hapa. Kuja hapa. Enda kwa laboratory uniletee basi bana. Leta bansen bana, enda ulete bana. Leta bana, bana. Hai, kazi yako tu ni kukula tu. Wengine wanaleta, they are productive. Some students hapa ni kazi yao ni kukula tu. What is this? Na kuku usiwapatie chakula hawa wanafunzi wenye wanakuja hapa. Waangalie wanafunzi wenye unawapatia. These are not productive. Come on.